Mwanamke mmoja ambaye amekwama nchini Saudi Arabia anaomba usaidizi wa kurejea nyumbani. Emily Cherop Kaptuwai mwenye umri wa miaka 27 kutoka kijiji cha Murkwijit katika kaunti ya Pokot Magharibi alisafiri kutafuta riziki Saudi Arabia, ambapo alipata kazi kama mfanyikazi wa nyumbani. Mama huyo wa watoto watatu ambaye ni mgonjwa sasa amekwama huko Saudi Arabia, huku familia yake ikiomba serikali kuingilia kati kwa kuwasaidia kumrejesha nchini. Emily Cherop alipoelekea Saudi Arabia mnamo Disemba mwaka 2021, hakuwa na habari kilichomsubiria. Cherop kutoka kijiji cha Murkwijit, kaunti ya Pokot Magharibi, alisafiri kwenda kazini Saudi Arabia, ambapo alipata kazi ya kufanya kazi za nyumbani. Walakini ndoto zake sasa zimefifia na kuvunjika moyo. Mama huyo wa watoto wawili ni mgonjwa na amekwama hospitalini Saudi Arabia. Emily kwa sasa amelazwa baada ya kuondoka nyumbani kwa mwajiri wake kutokana na ugonjwa wake katika hali isiyoeleweka. All my documents expired, my passport expired, my identity card expired. I don't have any means to come back home. All my bags were taken, all my money were taken. I don't have any means to come back home. I'm in Saudi Arabia, in King Salman Hospital. Msamaria mwema ndio alinichukua. Akisimulia masebu yake machungu, Emily anasema kwamba mifuko yake yote, pesa na kila kitu kilichukuliwa. Na huku nyumbani, familia yake inahofia maisha yake, huku ikiomba serikali kuingilia kati na kuwasaidia kumrudisha binti yao nchini. Mumewe Emily John Wekesa, ambaye kwa sasa anaishi na watoto wake watatu katika kijiji cha downtown ya Kigoro, wadi ya Sinyerere katika kaunti ya Trans Nzoia, anasema walikuwa katika mawasiliano ya kila mara hivi majuzi walipoacha kuwasiliana. Naomba serikali iweze kuingilia kati ili iweze kusaidia Emily arudi nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe sina pesa ya kuweza kusaidia ya arudi nyumbani, na najua hata yeye ana pesa kwa sababu ni mgonjwa kwa sasa, ako hospitali. So naomba serikali iweze kuingilia kati isaidie ili Emily aweze kurudi nyumbani. So please, naomba Emily aweze kurudi. Tafadhali tunaomba tu hiyo, hatuna uwezo. Ni hayo tu. Wasiwasi. Emily tuliposikia hatujiwezi, hakuna venye tutafanya. So tungependa serikali iweze kurudia. Familia ni ya chini. Haijiwezi kabisa. So sijui serikali iweze kutusaidia tu, hiyo ndo tungeomba. Dolly Marie Kimbovi, Dira ya Hope TV.